sisi ndio wale waadhiriwa, wale sasa waadhiriwa hasa. Kama kuna watu ambao waliumia pale Delmonte, mheshimiwa the red PMG the senior, and sorry to say so, nakumbuka vizuri sana wakati ya kwanza ambapo walikuja hapa Makenji kuanzisha hili jambo la Delmonte. Kuna victims wawili na mmoja ni deceased ambaye alikuwa ni wakili wangu, alikuwa anaitwa Saidi Godo, na watu wote wanamjua hapa Makenji. Huyo kijana alivujwa mikono na akavujwa miguu miwili, wakamweka kwa dem, wakamwambia ukijisaidia enda nyumbani. Hiyo ni nini? Ukiangalia gazeti ya Nation ya 22nd July Sunday, wenda utafuta hiyo gazeti, utaona Saidi mama yake amesimama pale, and I think yako hapa mama yake, kama ako hapa akekuja hapa mbele aonekane, ingekuwa ni vizuri, sababu amemweka pale, ameshika picha ya kijana yake pale. Kuna kijana wetu ambaye anaitwa Dominic Kidungu, master pia kana master leo, more than 7 months amevujwa miguu. Huyu kijana alikuwa amevujwa miguu miwili, mama yangu hapa dogo kahungula kama ako hapa ananisikia venye nasema. Yeye ndiye alisimama na hawa vijana kuitisha haki yao. Huyu aliachiliwa mbwa na ndiye alikuwa wa kwanza, utamuona kwa hiyo gazeti pale mbele. Maoka akoani ya bisana ibwe. Maka uga victim cinema akuire. Victim cinema ni makuire, but bado wako uhai, familia zao ziko uhai, na mkianza kushare ile Delmonte, whoever will be, mjue tunaanza na victims. Yeah, kama hatuanzi na vitu hakuna kitu itaendelea. Na sisi tuna support bwana PMG, tutasimama nyuma yako na sisi tuko nyuma yako, kwa sababu baba yako alituita. Mimi nilikuwa pale tukirushiwa tear gas hapa, tukaenda kufanya maandamano pale tukijaribu kuitisha haki yetu ya injustices. Hatuwezi kumfikia, na leo ni Saturday na tumekutoka ile siku president alikuja, sasa ni wiki mbili. Akaenda sagana na akapiga makelele akasema nyinyi mnakataa, kwa nini kuongea na watu? Enda ni muongee, na nimepatia wiki ngapi? Wiki mbili. Sasa hii wiki mbili sinaisha Monday. Lakini sasa tunasema county governments muache kufinyilia watu wale waliweka kwa hizo viti. Tunataka tuandike barua tupelekee president, ndio tuweze kuambia president sisi hatuna shida na mipango ya serikali kama ilivyo ambiwa ama imeandikwa kwa magazeti. Tunataka kushirikiana na serikali national na tunataka kushirikiana na national county governments. Lakini ile shida iko, ndio maana unaona hii kesi haijaweza kuisha, ni kwa sababu wale watu tuko kotini nao wamekataa kuketi chini kuongea. Na inasemekana huko nje sisi hata tunaweza leta vita amongst sisi wenyewe, ndio maana tusipewe shamba. Tunasema sisi hakuna vita tuko nayo. Sisi ile kitu tutafanya leo na tumeamua, tutaandikia president akuje intervene kwa hii kazi, ndio sisi tuweze kupea shamba yetu ile kidogo. Hawa wazee ni miaka mingi sana wamekuwa kikoja shamba. Kulingana na determination ama recommendation ya parliament under article 119 of the constitution, ilisema sisi tupewe shamba ile imetoka kwa Delmonte at 70% na hiyo ingine ipeanwe kwa county government at 30%.